ya Mandera aliyekamatwa baada ya kushukiwa kuhusika na wanamgambo wa Al-Shabab waliowateka nyara raia wawili wa Cuba mwaka 2019 atahukumiwa Jumatano hii ijayo. Hakimu wa kesi hiyo Martha Nanzushi alitofautiana na upande wa washtakiwa leo hii na kuiahidi kufanya uamuzi huo Jumatano. Isaac Ibrein anakumbwa na kosa hilo la kushirikiana na wanamgambo hao katika kutekeleza maovu hayo, jambo lililosababisha kukamatwa kwake. We are deferring the court both the state counsel is not present and counsel for the accused person is not present. The judgment is ready, the sentence is ready. See you on the 23rd. Thank you. Na watu wawili